Kwa majina naitwa Godfrey Juma. Mimi ni jamani wa bodaboda Kimilili. Sisi kama watu wa bodaboda tulikuwa tunahangaishwa na hao watu wa Genz kusema wamefanya hata kazi hatufanyi kwa sababu wanapita kila mara, sasa watu wapandi pikipiki, imefanya hata tulikuwa tunakaa njaa, tunalala njaa. Kwa hivyo mimi nataka kuambia vile walikuwa wanataka rais amemaliza. Na sisi tu waangalie rais afanye kazi, amalizie mawaziri wenye wamepaki na tufanye kazi. Tena tunaendelea kuambia rais atapunguzako ushuru ya watu wa pikipiki hapa kidogo, hiyo loni ruti chini kidogo, sababu amesikia saa ni mtu wa kusikiza. Akimaliza hiyo, sisi kama watu wa pikipiki tutashukuru, sababu hata mafuta nimesikia ati anaenda kufinya kidogo irudi chini. Mimi naitwa Kennedy Mkaibu Buika, mimi ni mkaaji wa Bungoma pale Kirengeti. Nataka nishukue hii fursa nishukuru Baba Raila Amolo Odinga kuungana rais wetu William Takari William Samuel Ruto. Wakakuja mahali kwa meza wakakaa wakaelewana wakasema wakawane hii serikali ndio hii Kenya iende mbele. Kwa sababu kwenye tulikuwa tunaenda kwa shimo. Serikali yetu ingeenda iwe kwa mikono ya wanajeshi, tungeumia sana. Mambo na cabinet. Alitoa mawaziri wale ambao walikuwa wanamsumbua, ameweka cabinet mpya. Sisi tunamshukuru kwa hata kwa vijana, tumesikia paka kazi anaenda kuleta kazi kwa vijana. Na mimi najua vijana wanaenda kufanya kazi, mambo ya maandamano yanaenda kuisha. Sasa hivi tunasikia wanafunzi wamerudi shule. Wenye wamebaki kwa girao ni wazee. Hata mtu akitokea kwa barabara anaenda kufanya maandamano, sisi tunajua hiyo sio Genz. Hii itakuwa ni wazee ambao wanatafuta kuibia watu hapa town. Ningeomba wana Genz wote nikiwa pamoja nao kwamba tumpe rais wetu nafasi akaweze kutekeleza kulingana na wajibu wake. Tukae naye, tuongee, tusikizane ili atutendee matako yenye tunataka. Si mimi kama mwanabiashara mkubwa, naeleza Genz wenzangu tukue watulivu. Tusikize president kwa ajili mambo yenye tulihitaji tumepata. Mambo na maandamano tupunguze kwa ajili kama sisi wana biashara tumekuwa affected sana na kuna wakora wengi wanaingilia wanajiita Genz na si Genz wenzetu, wanapora, wanapita kwa vibanda za kina mama wanawapora, na wakipopora vile watu wanasema kwamba ni Genz ndio wanatekeleza hayo maovu. Sasa Genz wenzangu, mimi namuomba mkwe watulivu,